Unajua kazi ya kesi. Nakuuliza kisu, unajua kazi yake nini? Hivi maneno mdogo wangu, mimi mpaka leo hii na umri huu nitakuwa sijui kazi ya kisu? Kisu kazi yake ni kukatia nyanya, vitunguu, makaroti, mabiringanya na mapilipili hoho. Sikia, kwenye poti jekundu kulikuwa na chakula. Nani kazi? Nimekula mimi. Nakula. Na kwenye poti la blue kulikuwa na chakula. Nani kaa? Poti la blue. Poti la blue la na lenyewe nimekula mimi. Wasemaje? Yote nimekula mimi. Sasa wewe umekula vyakula vyote, afu mimi nitakula nini? Mimi nilikuwa sijatosheka maneno, ndo maana nikaona bora nile vyote. Mdogo wangu, wewe utakula hata jioni, tutakula wote jioni. Kwa hiyo sikiliza, wewe ule sasa hivi, afu mimi nisilie jioni, si usiku pia tije kula wote, si ndio? Usiku mimi nitakula kidogo tu, wewe utakula chakula kingi. Simama juu. Na? Simama juu, nitakuja kuchoma bisu la tumbo ujue. Hata ukinichana mimi si nitakuwa nimeondoka duniani maneno. Simama juu. Mimi nasimama bana, afu mimi mambo huyu. Tulia. Sitafike leo, usinikome. Mimi mwenyewe naweza kukoloma mimi. Simama mama leo. Sikia. Stand up. Hebu tulia, sitaki kelele. Taratibu. Sit down. Sit down. Simama juu. Kache. Simama juu. Kache. Simama juu, simama juu. Kache. Kache. Afu wewe ukilia watu wakisikia. Watu wakisimama juu. Kache. Simama juu. Simama juu. Simama mimi. Sikia. Unataka kulia, unataka kununa, unataka kutabasamu, chagua moja. Unataka nini? Nataka kutabasamu. Tabasamu, nenda chini, tabasamu. Bila hivyo nitakuja kuchoma kisu. Haiwezekani mimi nakuja nyumbani kula, afu umekula chakula chote. Umesikia? Hebu tulia. Choma kisu wapi? Kuna hizi limezama lote mimi. Kaa chini, taratibu taratibu, na kaa chini. Taratibu. Nenda chini. Nenda chini. Taratibu, taratibu, na taratibu. Chini. Hapo hapo. Nyosha mikono juu. Juu, rudi. Sikia. Naenda ndani. Nikirudi nikute chakula changu. Aiza wewe umekitapika, wote tu hatujala. Au ukanipikia chakula, uingie jikoni ukanipikia chakula. Au utafute hela niende kula msosi kwa mamtilie. Bila ya hivyo.